Najua mwenye ako na spishi yangu jale tuko sawa.
leo kwanza speech yangu kwanza na ya Kiingereza, so tutaanisheni kabisa. Nakaa kuongea Kiingereza. Jale danza. Kitu ya kwanza Nema ageni ya muno kija na atuka na kidogo. Kitu kia pe kwa bausho keni ya timu ya muna nifanisha pakisivi kikato. Agikoro, kama uko hapa unafanya kazi muna nifanisha pasivi kitafadhali kuja hapa juu. Kama wewe unafanya kazi muna nifanisha pasivi, tafadhali najiomba ukuje. Wenye wanafanya Kikomba, wenye wanafanya Nyeri, wenye wanafanya Nairobi, na wenye watakuwa huku, na wenye wamewahi zaidi mbizia wa imani leidi hapa kuna aduwalia maka kaite aliamee dagia moda nifalisha Pacific ni otele na mabe moke na mabe majiwa hiwe Jimmy. For your words never fail to me. All my life.